Kwa tukawaandikia N-card, tukaendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo hata mechi hii tiketi zake ziko chini ya Yanga kwa kupitia N-card. Sasa N-card hawezi kuweka tiketi kwenye mfumo kama Yanga hatujasema tayari tuna mfumo. Mpangilio wa kupata tiketi na kwenda viwanjani umerudishwa kwenye mamlaka ya vilabu kwa kanuni ambazo zinafanya kazi sasa hivi. Sasa basi sisi Yanga baada ya kufikia kanuni tuliendelea kufanya kazi na N-card. Tulifanya tathmini yetu tukajiridhisha kwamba N-card kwa kipindi ambacho wametuhudumia kwenye matukio yetu wametuhudumia sahihi. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi kuwakacha. Kwa hiyo tukawaandikia N-card, tukaendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo hata mechi hii tiketi zake ziko chini ya Yanga kwa kupitia N-card. Sasa N-card hawezi kuweka tiketi kwenye mfumo kama Yanga hatujasema tayari tuna mfumo. Hawezi kutangaza vituo vya kuuzia tiketi kama Yanga hatujasema vituo ni hivi. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni. Sio kwa mujibu wangu mimi au nini, ni kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo asitokee mtu akaaminisha watu kwamba kuna namna nyingine ya kuingia uwanjani bila timu mwenyeji kusema. Kwa sababu sisi ndio tuna venda wetu. Mamlaka yarudishwa kwetu kikanuni. Kwa hiyo sisi tunaamua sasa, bwana wewe tuuzia tiketi, bei zitakuwa hizi na vituo ni hivi elekezi. Kwa hiyo kwa msimamo ambao upo na ratiba ambayo tuko nayo hapa kutoka idara yetu ya mashindano, maana yake hiyo mechi haipo. Kama haipo maana yake hakuna mahala tiketi za Kariakoo Derby zitauzwa. As long as the club haijakubaliana N-card kuuza tiketi. Hakuna mahala au hakuna jinsi N-card au mtu mwingine akauza ticket on behalf of Yanga. There is no way mtu mwingine akasimama akasema sasa ticket zinapatikana Kariakoo gerezani. Ticket zinapatikana sijui Yombo au Buza kwa Lulenge bila kutuconsult Yanga, kwa sababu kanuni inatulinda. Kama sisi tunatakiwa tutafute supplier wetu na tutangaze center ticket. Kwa hilo ni la kwanza kuliweka sawa vizuri, na naamini watu wengi ambao walikuwa wanajiuliza wanapata majibu sahihi kwa kadri ambavyo nimejitahidi kuelezea. Lakini jambo la pili umeuliza timu isipokwenda upopo wa pointi hofu. Kwanza ndugu yangu nikwambie tu ukweli wala sikuficha. Yanga haipigi ramli. Sisi hatupigi ramli kujua kesho kuna nini. Sio kazi ya Yanga. Yanga ni taasisi ya mchezo wa mpira wa miguu, inaishi kwenye vile ambavyo misingi inaelekeza tuishi. Kwa hiyo hatupigi ramli. Mimi sijui nini kitatokea kesho. Sijui kwamba itakuwaje, watakwenda, sijui what will happen. Lakini kitu cha uhakika, kitu cha uhakika ambacho naweza kukuthibitishia ndugu yangu, Yanga Afrika ina point 73 sasa hivi kwenye msimamo wa ligi. Na ndio inaongoza ligi. Hizi point 73 ni pointi ambazo zimepatikana kwa nguvu kubwa. Watu wamewekeza pesa, watu wamewekeza muda, watu wamewekeza jasho lao, na ikibidi nyie wote ni mashuhuda. Ziko safari mashabiki wanasafiri kwenda kuisupport timu yao kwenye mikoa tofauti tofauti, wanapata matatizo njiani. Wako watu wamepoteza uhai wao kwa ajili ya kuzitafuta pointi 3 za klabu yao. Kwa hiyo hizi pointi 73 Yanga walizipata, msifikiri ni kwamba imetokea tu out from nowhere na mtu anaweza kuamua tu kama mtu anaweza kuchukua. Unajua ushapita barabarani ukakutajiwa ukalichukua ukalirusha na ukaendelea na shughuli zako. Sio hivyo. Yaani huwezi kutoa pointi za Yanga zimekaa hapo ukachukua wewe ukaziondosha. Hapana. Lazima misingi, taratibu, miongozo yote ipitiwe. Thamani ya pointi moja ambayo Yanga yuko nayo, sio nyie pointi 3 siku 15. Thamani ya pointi moja ya Yanga kwenye msimamo wa ligi, thamani yake imehusisha fedha, imehusisha muda, imehusisha jasho, imehusisha damu, imehusisha pia mpaka uhai wa watu kuzipambania hizo pointi. Thamani ya pointi moja. Mtu ameacha familia yake, amesafiri, amekwenda kutafuta matokeo. Sio jambo rahisi ukafikiri kwamba kata hapo weka hapa, kata hapo weka hapa. Hapana. Lazima sisi kama taasisi tupate clarification iliyonyooka. Sio kupunguza pointi hata nusu pointi.
Kuna kama la Yanga na 73, sasa awe na 72.5. Hiyo nusu inabidi uitolee maelezo ya kutosha na yazingatie miongozo ambayo tuko nayo. Kwa nini umepunguza hiyo nusu point ya Yanga? Kwa hilo ni kutoe mashaka. Japo mimi sijakwambia hili kwa sababu napiga ramu. Nimekwambia kwa hiyo tukisema kama mna hofu mtakata point, tunaweza kukata point, yes, kama kanuni, miongozo, taratibu inayotuongoza ikisimamia haki na sisi kaonekana kweli tumepindisha hiyo haki, tunaweza kuadhibiwa. Lakini hivi tu shekhe, macho kuona, panga ndugu yangu, pointi za Yanga ni pointi ngumu. Asikudanganye mtu. Pointi za Yanga ni ngumu, zimetafutwa kwa ugumu na kutolewa pia, zitatolewa kwa kufuata misingi ya kanuni.